my friend. Hii ndio kazi nimekuja na wewe kufanya. Nairobi. Eh. Ata Nairobi. Sorry, majuu majuu. Hao unasema kuna majuu. Unataka kutoka gani Nairobi na huko ni safari fanya natoka. Tofauti ni kubwa zaidi. Kubwa gani? Hii ni capital city. Maisha ni ngumu kuliko huko ni sawa. Sasa hii kazi unafanya na tofauti na mtu ambaye anafanya kwa nyumbani kule. Endelea kupangua kazi bro. Kwani unafanya kazi gani? Mimi ni engineer. Engineer? Yeah. Engineer gani? Kwani wewe ni engineer wa sand paper? Hii ni sala ya kazi mtu wangu. Nisomea kuniza. Hii ni sala ya kazi, hii sala ya ishara, kazi. Ishara ni nini bro? Usikuje kuuliza maswali. Umetoka on the way from home. Kuja kuuliza maswali ya ujinga hapa. Ungejua taaluma yangu au ungeweza kufarika hivi. Taaluma ni nini na mimi naonekana mchafu? Taaluma ni nini? Kuna taaluma ya uchafu. Unajua kuzoeza kama hujaijua. Kabisa sasa hapo ndio umeongea fact. Mimi ndio uko concerned kuniuliza mbona nimechafuka, lakini wewe mwenyewe ujiulize. Hii ni pesa bro, kile nimechafuka ni pesa. Ukiona nimenuka mako wako ni pesa. Hiyo ni pesa bro. Acha siasa. Haya, mimi kama engineer. Kama kawaida mimi kama mwalimu. Siwezi fika pale kwa wadogo wangu kipengele muhimu. Yeah, yani nikoze kuonesha example ya kazi mnafanya. Lazima ndio maana umefanya nguo. Ni example ya ofisi. Ni example ya ofisi. Example ya ofisi ile hiyo. Wanafunzi wakikuona bro unakaa hivi hata hawezi na shule. Wengi sana. Niko na hawezi na shule. Huyu mwanafunzi wangu alikuwa na size unaona kazi anafanya tayari. Yule pale mwanafunzi wangu bado kazi yake anafanya pale ni sawa. Acha nikupe, acha nikupe hekima bro. Usipague kazi. Hakuna pesa nanuka kitu yoyote. Hakuna hata pesa nanuka ngamavi. Unanielewa? Kazi ni kazi. Bora misha? Mimi sasa ni two bedroom. Two bedroom. Hapa lavi, living room. Kwa kweli. Two bedroom na 250 utalipa rent na nini na nini mpango. Usianze kuongea ukweli bwana. Usianze kuongea ukweli. Usianze kuongea ukweli juu ya ripo 250. Lunch pekee kwa nguo ni 200. Kabisa. Fare ni 100. 50 imetosha. 50 imetosha. Fare ya 20. Wanda Lavington. Yo that in the baby kwa mkoa nimwambie for the whole day this is what I've managed to come with. Ameona mboka ya 10. Yeah, yeah, 5. Rent bado. Rent. Unaishi kwa madeni yeye. Mimi naishi mnasumbua huko marando ni bado. Unaishi kwa site. Unaishi kwa site. Unaishi kwa site. Unaishi kwa site. Na ukifukuzwa unaona site hii iko ndio. Unafukuzwa kwa nini Mungu wangu atinifukuze? Site iko ndio. Tema matembaya bana. Ana meza. Aish. Ina kukali zaidi site. Umesikia mkae tafuta na kutafuta? Mkae. Mkae mwanafunzi wangu huyu atafuti nini? Mwanafunzi wako amekupa kazi nini mimi? Mwanafunzi wako amekupa kazi? Ilikuwa ni fundi anaweza pia afya. Ongea vizuri mpate kazi ya rangi mwende kupaka. Hii si rangi unajua. Hii ni wall master. Kazi ni mama master hapa mtaa. Lakini make sure usishinde kuwa mkamkono milele bana. Bia wewe kuwa fundi. Ndio advance kutoka 250. Mimi ni fundi tu. Mimi ni fundi. Fundi wa kushika maji. Fundi wa kuchanganya material.